Why? You're my first suspect. Noisemaker, you are my rival. Oh, there's my boy. Well, remember what I told you. I have something to tell you. But I'm going to kill you. Get even your paper in a bowl. Wow! They feel the environment. So sweet. Cool, come up hat, yeah. Yeah, I wish I could spend time in a while. Forevermore. You never spend forever. Come on. You come back to me? Yeah. Okay, Jaribu, can you stay here? Uh-huh. Yaka! What the fuck? How much? How much? Lazima niombe. I lost my baby. Yeah, man. Yama, yama, yama. Oh. Woo.
I love you so much. Wow. Love you too. Yeah, we just feel the breeze. There's a mapafu, ma. Oh, it was happy. Me try and go. Yeah, kuna pitanga watu. Na wajua waluya vinyo nakuwa na appetite. Mzikia tu hapa. How's this place? So good. Oh, wow. Yeah. Baby. Watoto watakumipate wangapi? I'm going to go to the house. Unajifanya bume wako. Ama unaonaje? Wewe unajifanya unakoka hapa sasa hivi. Hapana, sikujua. Lazima ufuate. Kama tu. Wewe ndo mdaku mbaya. Nikwambia kuwa na udaku kwa hiyo kichwa yako. Hii kichwa chako kwanza imejaa udaku. Wewe hata unafaa kuitwa kama maboga. Oh. Mimi lako kuna chawa. Aye jeje. What do you mean? Najituma hivyo daily na bidii. Babe, dream samali. Tutashuku sini. Azimu. Kwa shu tunampata aki? Unajua best yake fulani Sparrow. Sparrow anakuwa best yake sana na
Hey, at least anaweza tuambia mali yako. Lakini nasikia nimechoka kwani atufiki. Ah, tuko karibu kufika. Ni pale tu chini. Ile tukipiga tu ile kona. Sasa sijui unaona juu tumekosa na isimeko ku chini. Sasa imebidi ni kama poko best yake Sparrow. Sparrow anaweza niambia mali yako. Sparrow anaweza kusaidia na namba ya noisemaker. Sasa sijui mali tunaweza toa noisemaker juu. Mimi nimemtafuta huko chini nimekosa. Sasa sijali ama nimechoka ama. Nasikia nimechoka. Bebe. Sijali tuko kufika sana. Sawa. Sawa. Kwa sawa.